Bwana usehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu, tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu, tatembea na mali hapa siku. Po maji mengi ya umoto uniachi, unalijua jina langu wewe Bwana, uniachi, unatengeneza njia hata mito. Tupewe music. Nimeahidi.
tukubali kukaa. Naomba tukubali kukaa na tutulie. Ni furaha yangu sasa kumwalika mhubiri wetu wa siku hii ya leo, Bishop Mgodison, ambaye atatupa neno la Mungu, na baadaye tutapata wimbo mwingine tukiwa tunamaliza maliza. Karibu, Askofu.